So nachukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa watu kuniruhusu katika nyumba zao, katika gari zao, katika simu zao, kwamba kila mchana maduka, mahoteli ambao wote wamekuwa wakitegea. Nataka kusema asante sana. Na safari yetu haijaishia hapa. Ni ukurasa tu mwingine Mwenyezi Mungu amefungua, na hakika next tukienda tuende kwa mpigo. Hii inaenda kuwa kubwa zaidi. Kuna tishu. Well, me on behalf of Christian Media and as a fellow presenter, I just want to appreciate you for all you had. 13 years is a long time. Asante kwa kutubariki. Asante for people like us wenye tukukua your space, tulikuwa bado tujaingia radio. And even for me to sit with someone like you is an opportunity. God bless you, Amani, for being a blessing. And we celebrate you. I celebrate you as a presenter. And I can't wait to see what God has in store for you.